Umewahi kuona wapi mtumishi anabeba mizigo kama punda hivi? Mizigo namna hii. Mimi ni mtumishi, ila siamini katika uvivu na sitaamini mpaka naingia kaburini. Mimi siamini kwamba ukiwa mtumishi ndio uwe unakaa tu, hakuna kazi unayofanya. Na ndio maana makusudi nabeba mizigo hii. Wewe huwezi ukabeba. Hii sio miepesi, ila mimi kwa sababu kabla ya kuokoka nilikuwa mtu wa gym. Kwa hiyo nguvu bado zipo masalia. Kwa ukiangalia hilo box la juu ni kinanda kizito. Kizito ni zaidi ya kilo ngapi sijui. Na hili box la chini ni la speaker za studio. Zito kweli. Ni kilo kadhaa. Lakini nimebeba umbali mrefu, si unaona? Huo ndo utumishi ambao mimi naamini. Kuna mwingine ana comment hapo, hiyo comment unayoiona inasema ila na wewe mtumishi uko kibiashara. Sio kibiashara tu. Mimi naamini katika kufight, na ndio maana hapa itakiwa nipande tu bajaji au bodaboda. Nikimbize, nimlipe tu hata 2000. Lakini kwa sababu sio kwamba 2000 inaniuma. Ila tu mimi naamini katika kufight, naamini katika kupambana. Siamini katika uvivu, na ndio maana nimebeba tu mwenyewe. Na naenda taratibu, naenda kumtumia mteja wangu, mtumishi wa Mungu. Ameniagiza mzigo huu, yuko Dodoma. Ni kweli amenitumia tu hela ya kinanda hicho. Ingawa mimi siuzagi speaker za studio, lakini ameniagiza nimchukulie madukani. Hiyo hapo ni hizi hapa. Speaker za studio. Kanitumia hela zote jumla. Simjui, pengine yeye ananijua kwa sababu ananionaga na ubiri humo mtandaoni. Kaniamini, kanitumia tu hela nyingi kwa uaminifu kabisa, ingawa mimi sijai hata sura yake sijui. Ila kwa uaminifu kabisa naenda kumtumia mzigo. Nimeshamchukulia dukani mizigo yake, naenda kumtumia Dodoma. Mimi siamini kuwa mtumishi ndio uwe mvivu, hapana. Ukinikuta kwenye injili na kiwasha, ukinikuta kazini nabeba mizigo hivi kama punda. Sio tu ukishika mic ndio unaonekana wewe ni moto, lakini ukiwa kazini kama kinyonga, hapana. Ukiwa kwenye injili mvua zinanyesha unachapa injili, lakini pia ukiwa kazini unabeba mizigo kama punda. Huo ndo utumishi. Kwanza kitendo cha kubeba mizigo hivi ni mazoezi. Yaani hapa sina haja tena kwenda gym hapa. Nyie mnaopanda mabodaboda kila sehemu, nyie ndo nendeni gym huko mkaonyeshage makalio. Lakini sisi ambao na mizigo hii tunabeba, hii ni gym tosha. Mungu aliweka mazoezi katika mfumo wa maisha. Mahali panapohitaji ubebe mzigo, beba mzigo, ni mazoezi. Mahali panapohitaji utembee, tembea, ni mazoezi. Lakini kama hutataka kubeba mizigo, ndio utaamkia huko gym. Kama hutataka kutembea mahali ambapo itakiwa utembee, ndio itakutaka uende ukakimbia huko gym, ukakimbia huko mabarabarani, unaonyesha makalio afu unakimbia, ila kukimbia huko hakuingizi hela, hakuzalishi chochote. Huu mzigo nimebeba ni mazoezi, lakini huko hela zinaingia. Wewe unakimbia unafukuza upepo, ila mimi jasho hili sinaona jasho linatoka, ni hela hizo zinaingia. Wewe ile jasho linatoka ili utake kujaribu kufukuza magonjwa kwenye mwili. Kwa hiyo ndugu yangu, mazoezi yako kwenye mfumo wa maisha. Panapohitaji kulima, siku moja utanikuta niko shambani napiga jembe na ni mtumishi. Hata huko mitani nawaza niende kuzungusha maparachichi, nikawazungushie watu wale, niwabariki. Maparachichi unajumua 500, unaenda kuuza 1000. Kwa mimi naamini kuwa mtumishi haitakiwi uwe mvivu. Wote ambao wanajiita ni watumishi afu ni wavivu, lazima atakengeuka mwishoni, ndo ataanza kuhubiri pesa, matoleo, kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu linasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu. Lakini wao watataka watoze watu sadaka kwa lazima, wakati Mungu anampenda yeye anayetoa kwa hiari, kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa kupenda. Ndo Mungu anampenda mtu anayetoa kwa aina hiyo. Lakini kama mhubiri utakuwa mvivu, utataka watu watoe hela, watoe sadaka kwa lazima. Kwa hiyo wahubiri na watumishi, tupige kazi baba. Hata kama watu watatusema tuko kibiashara, bora watuseme tuko kibiashara, lakini tuwe na mwisho mzuri. Mungu awabariki sana.
Amen.